Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Florence Wambui, nimeokoka. Amen. Nilikuja huku nikapatana na Bishop na nilikuwa na shinda nyingi sana. Akanipatia siku za maombi, nikaomba. Wakati nilimaliza kuomba, msichana wangu the following day akanipigia simu. Akaniambia, "Mam, nilikuwa nife na watoto wangu wote." Nikamuuliza ni nini ilifanyika. Akaniambia nilikuwa on the way to Machakos, huwa nafunza in Machakos County. Lori ikaruzi brakes. Sasa ilikuwa inaenda kwa Nissan, lakini Mungu akafanya haikuenda pande hiyo. Amen. Nikashukuru Mungu, nikajua ni nguvu ya maombi. Amen. Nikakunja tena kwa Bishop. Kuna kijana wangu alikuwa university, alikuwa amemaliza lakini akawa defund kwa some subjects. Aya, akarundia. After alimaliza akarundi nyumbani. Aliporundi kukasemekana kuna graduation, alikuwa Pwani University. Ikasemekana there is a unit hakumaliza akiwa dhandia, kwa hivyo hakuna graduation itafanywa jina yake ikiapia. Nikakunja kwa Bishop nikamuelezea. Nikamwambia, "Kijana, pigia lecture wako muongee na yeye." Akampigia huyo lecturer, akaendelea na kumsaidia na jina yake ikawa included in the list ya wale watangraduate. Amen, amen, amen. Kijana aligraduate on 15th July, mwezi huo ulipita. Nashukuru Bwana. Amen. Huyo lecturer nikamwambia nimundie chai juu ya kusaidia kijana. Nikamuona Mungu juu mimi sinjui huyo lecturer. Lakini alisema, "Nimesaidia kijana wako, hakuna kitu hata ndururu nataka." Amen. Patia Yesu makofi mazuri. Aleluya. Kijana sasa ako na ndingiri yake. Amen. Amen. Tulikuwa tunangangana bado na mambo ya internship. Tayari amechukuliwa na county for internship. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Hiyo ingine, nilipokunja hapa, nilikuwa na vijana wawili walikuwa na shinda ya kuanguka. Mmoja alianzia hiyo shinda na ndio huyo mmoja alikuwa Pwani University akiwa class 5. Akaenda secondary akamaliza akiwa na hiyo shinda. Akaenda university, hata kuna wakati alikuwa ameanguka kwa beach. Kuanguka yani kuzirai. Wamekuwa wakizirai watoto wawili. Na kunaye mbando mwingine alianza kuanguka after alimaliza form 4. Saa hii hakuna anaanguka. Oh my God. Patia Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus. Nimemuona Mungu tangu nianze kunja huku.